Allahi wa barakatuh. Kana mbache tapoe tromboni, kana kitapuya basu kwa mamu, inshallah taala. Habib. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ini para Vanis TV, sokwa biani. Ahlan wa sahlan para Vanis TV, gimana chiku jilani alhamdulillah bina Ijeni chilani lisani na kuono mzee leo bishla marti ya kuona zitize ya taetelela matikie saya tambie sufuria zi ya tatukile tambie sufuria pia kuona zaayu kukia mababa kiuna ni kila chintu sana kuono kuona kila chintu yonazo haku na mpungukio na furuta zetukile papa jihada manuna jihada ibondesa jihada zizetuni sula masukare Malam zee nak kuona malam zee nak pato kuona tukua chitiche mahalae na sula ispeka salamu sokwa kumeza nani olwino Amin. Amin. Sisi akinan rai ruko.
Terima kasih.